msimamo ambao sasa ueleweke vizuri. Wengi pengine walikuwa wakitarajia Kalonzo Musyoka atakuwa wa kwanza kujiunga na Kenya Kwanza, afanye broad based government. Je, huu msimamo umekuwa soft msimamo ama umekuwa hard msimamo? I think washibua kwa maanisha. Sasa wakati mwingine sio tu matamshi, ni msimamo. Wewe mwenyewe kwa maisha yako Otieno Masha, wewe what do you stand for? All right, so I think Kenyans will see a different Kalonzo. Wataniona tofauti kabisa, na nadhani tu tutazidi kuelewana. Siwezi nikifanya maandamano, kwa mfano maandamano wakati mwingine alikuwa kama mwaka jana karibu tuwawe na matia gas yao. Okay, so ni vile tu watu wamekuwa socialized. Unajua ukikua ukakata katika blue room yenu pale, mahali pengine pale, watu wanaanza hiyo story kwa sababu mtu ni soft, huyo mtu ni nini, anielewi. But I can tell you, you can be swayed. Waambie, huyu jamaa ni swayed. Huyu jamaa ni too smart even to understand. As simple as that. Na mheshimiwa, tukielewana, utaona kwamba we are who we are.